Wakati corona iliingia, vijana wengi wamejiingiza kwa vitu mingi ya madawa na pombe na vitu kama hizo. Nimekuwa na jukumu la kusaidia vijana. Juzi nimepeana mipira kwa team 20. Nikawapatia mipira ya football na pia nikawapatiana mipira 10 ya volleyball. Hiyo ni njia moja ya kuweka vijana wetu wakiwa engaged. Nilipeana pia a set of boxing kit. Nikapeana gloves, nikapeana punching bag, kwa sababu tunataka vijana wetu wakue na kazi ya kujifanyia ambayo inawa keep busy. Wakati wanasema an idle mind is a devil's workshop, hiyo ni kweli kabisa. So tutaendelea kushirikiana na vijana wetu. Niko kwa timu yangu, niko na counselors. Kwa timu yangu niko na watu ambao wanaeleza vijana venye wanaweza jisaidia kivyao. So Mungu akitujalia tutaendelea kushirikiana na vijana na kila kitu itakuwa sawa sawa.